kwenda kulala pepa. Nsinsawa, lala tu. Kwenye usikia kulala? Si ulale tu ndakuja kulala. Aki mina usikia kulala. Umerudio statement sana. Lala tu. Oh, babe, sini ule usikia kulala. Babe, usikia kulala. Babe, kuja tulale. Si ulale tu. Sini kwa hapa, nikimaliza kuwatch movie na kuja kulala. Babe, kuja tulale, please. Lala tu. Babe. Lale, babe, wacha hizo. Siata kidogo. Closet ndo hile wana nitupia hizi vitu hapa. Jieshimu?